Kwa majina naitwa Hussein Ramazani Mwandi. Nipo na msanii wenu mwigizaji wenu CHK Motivator. Uwe, bwana CHK Motivator. Habari za siku nyingi. Nashukuru Mungu kwa kuwa. Alafu unajua nini? Simu umepotea sana. Mpaka nimeamua kuja kwenu kuchimba. Unajua kwa kimya kidogo sababu ya nilikuwa tunachimba kidogo mali. Ndio sasa nasema hivi. Ili utengeze kitu kizuri lazima nini maandalizi ya mazuri. Na ndio kwa bora basi ndio kazi mali. Nashukuru kusikia hivyo. Najua kuna mengi sana umetuandalia. Yaani msiko upo. Kabisa. Kiaza mwaka mpe nao mama. Mpaka wananifahamu ya kujua. Sema unajua nini? Naam. Uzuri tu. Yaani naomba ukidokeze dokeze basi na mimi nijue kuna nini ndani yake kwenye kimya wako. First of all kwenye sababu tunaingia ni msimu wa tatu. Ndio tuanze huni mwaka wa tatu tunasema hivi. Kwa kama msimu. Hongera sana. Kwa kama msimu wa tatu tunataka ngetu anze tunaingia mwaka wa tatu katika sitamu. Hongera sana. Kwa hiyo kwenye mwaka wa tatu tunategemea kuanza na slogan inasema it is time to change. Yaani wakati kubadilika. Tumefanya sana mimi nimeenjoy sana. Tumesonga sana katika jamii yetu, katika maisha yetu sasa ni muda wa kubadilika. Mr. Kasiti. Yaani unataka unisaulishe kitu yani. Hivi una ndoto gani? Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa mchezaji bora sana kama taifa na pia nimehamasishaje yani nimepata mtu and this is the kandoa. Nafurahi sana. Alafu unajua nini? Hivi waeleze watu wako ambao wamekumiss wanakupata wapi? Maana kuna wengine wajua hawajui hata wanakupata wapi. Mtandaoni tumia CHK Motivator, Instagram, YouTube, TikTok. Na Facebook je? Facebook kwa kuna hildigrimkasiti. Katika hildigrim au CHK Motivator tu anapata. Na mimi pia wakitaka wanitafute Facebook natumia Hussein Mwandi.